Naam, Agosti 23, 2021. Mimi naitwa Dani Kaboma the icon mwenyewe, lakini kama bado ja subscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kukuhimiza subscribe ili usipitwe na uhondo wa mambo mengi mazuri ambayo yatakuwa kikuendelea kukupitia, yatakuwa yakiendelea kukufikia pia kupitia hapa pa Waka TV. Na hii ni exclusive interview, tupo na Juma Dunna Haji, moja ya wanasiasa wa kongwe sana. Tumemwona muda mrefu tangu mfumo wa vyama vingi pia uanze, na ameweza kushika na nyadhifa mbalimbali serikalini, lakini kwenye vyama hivi vya siasa. Mheshimiwa Juma Dunna Haji, salamu alaikum. Alaikum salam. Hali yako? Ah, si jambo, alhamdulillah. By the way, tumefurahi pia kukuona kwa kukubali pia kukaa na sisi kwenye exclusive interview ya Waka TV, na naamini leo tutajifunza vitu vingi pia kupitia kwako. Asante. Muda mrefu pia hatujakusikia. Natamani kujua unaionaje au unaizungumziaje hali ya kisiasa kwa sasa hivi? Wewe umekaa kwenye siasa kwa muda mrefu. Kuna kipindi ambacho mlikuwa mnafanya siasa, kipindi upo kafu huko, na sasa hivi pia umehama huko ndani ya ACT Wazalendo. Natamani kujua sasa hivi hali ya kisiasa ikoje kwa upande wenu nyinyi wapinzani? Hali ya kisiasa kwa upande wetu upinzani kwa kiasi fulani imebanwa sana. Na imebanwa sana kutokana na miaka mitano ya Mzee Makufuli. Alokuwa amezuia mambo yote ya harakati za kisiasa zisifanyike. Kwa hivyo miaka mitano ilikuwa ni kimya zaidi kuliko hata kwenda majukwani. Yeye alitaka kwamba majukwaa ayamiliki yeye tu. Na aliweza kuamiliki. Alimiliki kwa sababu yeye ndo mwenye instrument of power, akitumia dola. Sasa kinachosikitisha mimi kusema kwa hali ya siasa, hali ya siasa imevurugwa. Na imevurugwa baada ya kwamba ilijengeka tangu 92. Ikawa tumefika mahali pazuri kwamba demokrasia inaimarika. Tangu tuna viti vichache kwenye bunge, tukaendelea mpaka tukafika sasa tuna viti mpaka 70, which means ilikuwa inasimama pamoja na matatizo yote ya viongozi waliopita. Lakini unapokuja ukataka kurudi kwenye chama kimoja, huwezi kusema dana hali ya kisiasa ya wapinzani iko vizuri. Maana mwenzetu yule marehemu alikuwa dhamiri yake ni kwamba arudi chama kimoja. Sasa kwa hivyo alikuwa kazuia, anavunja katiba bila kujali, amevunja sheria ya uchaguzi bila kujali, amevunja sheria ya vyama vingi bila kushari. Sasa ikawa wapinzani wafanye nini? Pamoja na hayo tulikuwa tunajitahidi pale tunapopata nafasi tunafanya. Lakini kwa kweli kinachosikitisha ni kuacha watu kufata sheria, viongozi wa kitaifa wakaacha kufuata sheria walizotunga wao wenyewe. Kwa hivyo ukiniuliza mimi hali ya kisiasa ikoje, nasikitika sana. Sheria zinatungwa na CCM. Zinapelekwa bungeni na CCM. Zinapitishwa na CCM. Halafu sheria hizo wenyewe hawazifuati. Hicho kinasikitisha. Kwa hivyo hali ya kisiasa kwa maana hiyo si nzuri. Ingawa sasa baada ya kuja huyu mama alionekana mapema kwamba mambo yanaanza kuelekea kurudisha siasa. Samia. Samia. Yes. Kurudisha siasa kwa mujibu wa masharia zilivyo. Lakini sasa mpaka leo hajaruhusu hata mikutano ya hadhara. Anasema ataonana na vyama vya siasa, hajaonana navyo. Alafu tunaona viongozi wa upinzani bado wanakamatwa kwa visingizio vilivyokuwa havaelekei. Kwamba mimi kama Juma Dunna, mimi nasema dola ndo magaidi. Sio wanapinzani. Kwa sababu definition ya gaidi ni mtu anayetumia nguvu kwa kutisha, kwa silaha, kutaka kulazimisha watu wafanye anavyotaka yeye. Na definition hiyo si semi mimi. Tuko katika kikao kimoja cha Baraza la Mapinduzi. Akaja kamishna wa polisi anaitwa Hamdani na maofisa wake wote. Akataka kutuonyesha jinsi magaidi wanavyofanya kazi na wanavyoendelea na ugaidi. Akatueleza, tukamuuliza maana ugaidi. Ni akaeleza ugaidi maana yake ni watu kutumia nguvu kulazimisha watu kufanya jambo lilokuwa hawalitaki. Ndio. Sasa mtu, serikali ndio inatia ndani. Serikali ndio ina watu wasiojulikana. Serikali ndio inaosingizia kesi zilizokuwa hazina msingi. Halafu binadamu aliyokuwa mtu wa kawaida kusema kwamba hilo silitaki, hilo silipendi, ili kinyume na sharia, anakuwa gaidi. Sasa tunatunga sharia kudhibiti upinzani na kuwapa majina ya ajabu.
Miaka 10 iliyopita, miaka 15 iliyopita, tulikuwa tukifanya siasa. Neno ugaidi lilikuwa dhaifu sana. Neno kuhujumu uchumi lilitumiwa na Mwalimu Nyerere wakati huo alipokuwa chama kimoja. Sasa limekuwa ndo silaha ya dola kuwadhibiti wapinzani. Kwa hivyo inasikitisha kwamba sheria hazifuatwi. Kwa ni kweli kwamba sasa hivi mmedhibitiwa nyinyi wapinzani? Hatuwezi kufurukuta. Hatuwezi kufurukuta kwa sababu sheria zinavunjwa na waliozitunga. Lakini Babu Duni, hebu tuzungumzie kwenye mikutano ya hadhara. Nakumbuka ulikuwepo CUF wewe na mlishawahi kuwa chama kikuu cha upinzani. Nakumbuka mliwahi kuzuiliwa nyinyi kuto kufanya mikutano ya hadhara kipindi cha Benjamin William Mkapa. Lakini kipindi kile mliweza kufurukuta, na jinsi ambavyo mlivyoweza kufanya mwenyewe, rais aliweza kuiruhusu mikutano ya hadhara. Unasemaje? Sasa na wakati umebadilika. Vijana wamebadilika. Na pengine hiyo nitakao kueleza baadaye ni kwamba vijana kwa nini wamebadilika. Sisi tulipoambiwa kwamba mikutano ya hadhara hairuhusiwi na William Mkapa, mimi ndo nilikuwa naibu katibu mkuu chama cha CUF. Na mimi ndo nilio initiate hayo maandamano pamoja na mwenzangu mzee Machano Hamisi ambao sasa ni mtu mzima ameshastaafu. Tukasema tutafanya maandamano kwa sababu sheria inaturuhusu. Hatukufanya maandamano kwa sababu tunapinga tu serikali. Sheria inaturuhusu. Na tulifanya maandamano yale kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu, mfahamu? Ndiyo. Na tuliandamana kwa amani na vitambaa tukafunga. Lakini kwa sababu dola ilikuwa haina nia njema, ikataka kutudhibiti. Lakini ikatokea mauaji ya 2001, ikawa ni aibu kwa dola. Katika kutaka kujiosha Rais Mkapa, ndo mwisho akaja akabadilisha, akasema wacha watu wafanye mikutano ya hadhara. Na vitu hivi ndugu yangu ni tabia tu ya fujo tulokuwa tumejilelea kwa miaka mingi. Havipongezi ndewe wala sikio serikali. Tuye tutapiga makelele yetu mchana, tutapigiwa mashangwe, jioni tunarudi, serikali inaendelea. Juzi nilikuwa mahali nikaeleza hivyo hivyo kwamba tatizo moja la serikali wanalopata tabu, badala ya kuwanyang'anya wapinzani hoja, wanatujengea hoja. Nikatoa mfano Kenyatta alipokuwa anaapishwa, uchaguzi gani ule sijui, sikumbuki wewe tarehe, Odinga akakusanya watu wasiopungua milioni moja akawaleta uwanjani pale, akataka kuapishwa. Si angetaka kuapishwa, akaapishwa kwamba na yeye rais, wakati Kenyatta ashaapishwa. Nilipokuwa wakati ule nasema hali ile ingekuwa kwetu, ingekuwa nimeseka. Lakini badala yake kafanya nini Kenyatta? Alimuita commissioner wa polisi, akamwambia sikiliza, kawalinde wale, asiguswe mtu pale, wafanye shughuli yao mpaka wamalize, na uwalinde wamwagike kwenda majumbani kwao bila kuguswa mtu. Wamefanya, wameondoka. Jioni Kenyatta anakunywa mvinyo wake Ikulu Buheri. Hakukuwa na tatizo, hakukutoa hasara yote. Sasa unaposema mtajitambua, ndio maafa yanapotokea. Kwa hivyo moja katika udhaifu uliowepo wa siasa za sasa za CCM ni kwamba wanatupa hoja zilizokuwa hazihitaji kuwa hoja. Mimi nilikoment juzi mahali kwamba mimi naamini, naamini kabisa kama Babu Duni Mbowe angeachwa kufanya kongamano Mwanza, angetoka Mwanza angekwenda wapi? Angekwenda Mbeya. Angekutoka Mbeya angekwenda Dar es Salaam. Angetoka Dar es Salaam angekwenda Arusha. Ameshachoka, resources hana tena. Sasa muhimu mimi nilivyofikiri kama mimi niko mtu kwa serikali, walindeni, wacheni wafanye kongamano lao, tuwasikie wanachokisema. Umefahamu? Wanaondoka, wangekuwa exhausted. Kuna another 3 years za kwenda kwenye viwanja hivyo, tungechoka tu. Lakini sasa Mbowe kashikwa, wamemfanya shujaa, wamemfanya mwanasiasa. Sasa mimi nilikuwa hivyo hivyo, I was very humble boy. Kwa taarifa yako, nilikuwa ni kijana wa kawaida tu. Hey, wala bwana, ukipiga kofi mimi natoka jasho. Nimesulubiwa, nimesulubiwa, nimesulubiwa mpaka nikawa shujaa,
mkawekwa ndani miaka mitatu, ikatoka mkawekwa ndani mwaka mmoja. Sasa mnaniita Babu Duni, mwanasiasa wa zamani, wala singestahili kwa hivyo. Kwa hivyo serikali isifanye maguvu kwa raia zake, badala yake sasa baada kufanya maendeleo inakuwa sasa mabishano tu, mabishano tu, hakuna kinachofanywa. Wakati sharia wametunga wenyewe, katiba wametunga wenyewe, wanashindwa kuzifuata, kila mmoja mbabe. Babu Duni, muda watu ambao wamekuzoea na wamekuona kwa muda mrefu sana kwenye hizi siasa, Babu Duni yule si huyu wa sasa hivi. Sasa hivi umri umekwenda pia sana, na ulikuwepo kafu kwa muda mrefu, umetumia nguvu zako pia huko kukijenga chama, tumeiona ile nguvu ambayo umeweza pia kuitumia pia kule. Sasa hivi umehamia ACT, una muda mchache tangu uhamie ACT sasa hivi. Natamani kufahamu kitu, kuhamia kwako ACT kwa sasa hivi, unadhani Babu Duni unaweza kuijenga ACT ikasimama kama ilivyokuwa kafu? Ya, sana tu. Sana tu. Kitu kimoja ambacho unashindwa kutofautisha kwamba wakati ule nilikuwa kijana kweli. Tena nilikuwa kijana kweli. Nikisema nafanya, nafanya. Kwa sababu umri ulikuwa unaruhusi. Lakini vile vile ilikuwa inategemea na dhamana nilokuwa nayo. Wakati ule mie nilikuwa ndo mtendaji, naibu katibu mkuu wa chama cha CUF. Si chini ya miaka 9. Mfahamu, baada ya Maalim Seif nilikuwa mie katika utendaji. Na shughuli zote zinazohusu utendaji Zanzibar, operation ya kuendesha chama cha CUF, mie nilikuwa ndo msimamizi. Na nilikuwa na vijana mashabali kweli. Unamjua Said Miraji? Namfahamu. Na hii sasa yuko bara huko anafanya shughuli zake. Sasa yule alikuwa ndo mkurugenzi wangu wa vijana. Kijana ambaye huku kweli huku ni kuzuri kweli. Kwa hivyo ilikuwa tunaposema babu tunafanya tunafanya kwa sababu ya umri ule. Lakini hivyo sasa mimi kama mwenyekiti watendaji ni wengine. Kwa hivyo wanafanga huko watakimaliza ili babu liweje, au leo twende ukahutubia mkutano. Lakini katika hali hiyo sasa bado afya yangu inaruhusu. Na ninachosikitika sasa nyi waandishi sana mnaitumia hoja ya utu uzima ya uzee kama vile ni excuse ya sisi kutokufanya siasa. In fact sasa mimi siasa nilivyokomaa, kama hasa siacha zitaachwa kufanya, mimi nitafanya vizuri zaidi kuliko nilivyokuwa. Lakini mimi naamini binafsi nani Babu Duni, sasa hivi huwezi kutoka kama ulivyokuwa unatoka vile zamani. Kutokana zamani ulikuwa ni kijana na damu yako ilikuwa inachemka kwa nguvu kubwa. Nataka nifahamu sasa, sasa hivi vijana wa sasa hivi ni tofauti na mlivyokuwa nyinyi. Sasa hivi si wale ambao nyinyi mlivyokuwa mnatoka na hawa wanatoka pia vile vile. Vijana wa sasa hivi ambao tunaona mnao wenye vitu wa vijana wa vyama vyenu, lakini wengi tunaona wanaishia kwenye mitandao, wanazungumza lakini mwisho hapo nothing, hakuna chochote ambacho kinachoendelea. Mnawajenga vipi hawa vijana ili waweze kuwa kama nyinyi sasa? Moja katika tofauti yetu sisi na vijana wa sasa ni kwamba sisi tulijengwa kwa itikadi, ideology. Umeona? Ideology. Why? Kwa nini tunafanya tunavyofanya? Lazima ikungie hivi. Unapoona watu wanakuwa wana harakati, wanakuwa na vitu vinaitwa ideals, wana vitu wanaviamini kwamba hiki kama sijapata maelezo tofauti niko tayari kufanacho. Kwa lugha za sasa tunaita dhamira. What is your mission? What is the mission of your party? Ile wengi wanaona nije kwenye chama nipige makelele niendelee, kesho kutwa kuna ubunge nichaguliwe mgombea niende bungeni yamemaliza. Sivyo kina Babu Duni hivyo. Sivyo. Mimi sijasikitika wala sijaona vibaya kwambiwa kaja Uthmani badala mimi, kwa sababu mimi najua Uthmani na mimi bado ideali yetu ni moja na tutaendelea na dhamira ile. Sasa kinachokosekana sasa ni madarasa ya ideology. Na hicho huwa nakisema, kwa nini uko ACT na unapigania nini kwenye ACT? Mimi najua kwa nini niko ACT. Na ndio maana baada ya kwamba chama cha CUF kimekufa na au kimebadilika na kupata uongozi mpya kwa mabadiliko yaliokuwa hatukufahamiana. Tulipokuja ACT, dhamira yetu bado ni ile ile. Dhamira yetu ni ile ile. Why? The why. Maana kuna the how, the what na why. Umeona? Why ndio msingi wa mapambano. Kitu gani napigania?
kitu fulani. Lakini kwa nini napigania kitu hicho? Hiyo ndo muhimu. Sasa mimi sijabadilika pamoja na yote hayo. Na naomba ufahamu kwamba katika vijana walobaki wachache wanaoijua siasa ya Afro Shirazi. Ni mimi kwa sababu mimi ni kijana wa Afro Shirazi tangu niko form 2. Na kwa nini mapinduzi yamefanyika? Nikisomeshwa darasani. Kwa madarasa kabisa. Lakini sasa si kwamba CCM hawafundishi vijana wao, lakini wanafundisha vijana wao fulani adui, wapinzani wadui, au wa madini, au wanapinga mapinduzi. Kwa nini mapinduzi yametokea? Sisi tulisomeshwa darasani. Sasa kwa nini tuko ACT na kwa dhamira gani? Hilo ndo chache linakosekana kwamba madarasa ni machache. Sasa tunajitahidi hivi sasa tuanze kufanya swala hilo kwamba vijana kama 10-15 tuwaweke madarasani, tuwaeleze why ACT not chama kingine. Sisi tuna believe nini na kwa nini tuna believe hivyo? Okay, kipindi kile mlikuwa mkisema kwamba tunaandamana, mlikuwa mnafuasi walikuwa wanatoka barabarani. Lakini sasa hivi ilikuwa tofauti babuduni. Sasa hivi unasikia tu wapinzani mara tunaandamana, lakini mwisho wa siku hakuna, hawana watu ambao wanatoka. Ni kwa sababu vijana hawajatayarishwa kuandamana. Sisi tushafanya maandamano na chama cha CUF bara. Umefahamu? Tushafanya maandamano hapa. Tunafanya maandamano mpaka wale askari wale wanatuambia jamani basi. Unaona? Kwa sababu wale vijana walikuwa wamesha tayarishwa. Na vijana wenyewe walikuwa ni vijana ambao nao wana ile kwa nini? Kwa nini tunafanya maandamano? Sasa wengi wa sasa wanafikiria kifanya maandamano kishukuta labda itakuwa hivi na ni kukosa darasa bwana. Kukosa darasa.